ibadah saham bersama Gina ya Alton Peninjunci. Nah, itu syukur secara berawas ini kami mengajar ketua sebenarnya amat itu sebenarnya. Syukur. Maana ya kuita 20 ni kwa sababu nimetimiza miaka 20 tangu nianze kufanya muziki. Kwa hiyo ndio maana halisi ya album hii kuitwa 20. Na wasanii walioshirikishwa hapa Tanzania kuna Bell 9, kuna Maunda Zoro, kuna Mr. Blue, kuna Domokaya, kuna Mandojo na vile vile kuna Nini Ola kutoka Nigeria na Papi Koja kutoka Ghana. Nimesikia kwamba mataji ya wasanii lakini kuna msanii ambaye nimemwona kidogo ameweza support kwa muziki wake muziki wa group. So, sikuona kumtaja ama kuweza kukupa collab. Unajua maandalizi ya album sio kitu ambacho kinafanyika leo unatoa kesho. Hii album imekuwa ikiandaliwa kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2017. Na Zuchu ni msanii mpya ambaye ndo ametoka tu sasa hivi. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kilikuwa kishapangwa tangia nyuma, huwezi kuvuruga mipango mingine katikati ukaingiza mpango wote, lakini ni kitu ambacho tayari tushaongea mimi na yeye. Tumezungumza, muda bado upo, tuko hai, tunaishi, kitu chochote kinaweza kutokea kwenye future. Sio lazima iwepo kwenye album hii. Ni ipi ya zamani kwamba kwa nini wasanii wengine hawatoi, kwa nini mimi nitoe? Kwa sababu kila msanii huwa ana mlengo wake na kitu chake anachotaka kufanya. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu tangu naanza muziki, kwa hiyo sioni kama kuna tofauti hata kama soko likuwa limebadilika. Kwa hiyo natoa kwa ajili ya heshima kwa mashabiki zangu na kuupenda muziki kwa kufanya hivyo. Na aliyeuliza kuhusu swala la bendi, karibu Ijumaa Serena, kwa sababu bendi itakuwepo inapiga pale. Na kuhusu kusaidia watu, kumsaidia mtu sio lazima upige kelele, na wapo watu ambao unaweza kuwasaidia wakaongea na wengine wasiongee pia. Na wanaposema unapotoa, sio kwamba lazima utoe ili mtu akusifie kwa umetoa. Kwa kila mmoja anasaidia kwa namna yake, aidha kwa makelele au kwa kimya, lakini misaada ipo, ilionekana imeonekana, na kama haijaonekana itakuwa ni bahati mbaya. Niliamua kwa sitaweka mahusiano yangu hadharani, kwa sababu ninachoamini sasa hivi ni kuwa mahusiano au maisha yangu binafsi ni mali yangu mimi na sio mali ya binadamu wengine duniani. Kwa sababu watu walinijua wakanipenda kupitia muziki, nilikata shauri nikasema kwamba waendelee kunipenda na kunifahamu kupitia muziki wangu na sio kuhusu maisha binafsi. Kwa hiyo chochote nitakachokiweka public ni kile tu ambacho nataka mimi kukiweka au ambacho nahisi kwamba watu wanatakiwa kukifahamu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama yupo au hayupo sitaongelea wala sitomtaja wala sitokaa nimtambulishe. Hayupo na hakuna kinachoendelea, yaliyoisha yameishia hapo, kwa tumeanza chapter mpya. Hapo hapo na kuongezea hii, watu wengi wanafahamu kila unaikuwa na Gardner Chia Bash. Sasa hivi ana nafasi gani? Sasa pia ndio ikuwa mtu anahusika na muziki wako lakini anahusika pia na maisha yako. Kwa sasa hivi ana nafasi gani kwa ni mwezo wa kupenda nao pia? Safari kipindi hiki anahusika kama rafiki yangu wa karibu na kama ndugu yangu, kwa sababu tulishawahi kuwa family. Na mimi huwa naenda mpaka Rombo kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo Gardner ni kama ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, yani ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza. Lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yangu mimi na yeye. Tulishamaliza hiyo chapter.